You see, mom, I said you're a god. Babe, caretaker, we cut a match. Na cheka shida. Caretaker, you cut a match. Babe, let me go see. Unanikicheka. Babe, mamu, caretaker, there. Ukatika kwa leo mimi ni bro. Alicho mimi ndapiga picha hizi ma vitu hapa. Wewe unaenda mbona unapiga picha? Unaona wainzi. Leo machoma. Mimi kama nikapiga goki acheka. Manjana nichukuliaje mama? Mbele baby manza maji mimi nitakuwa ningekuwa hapa next. Wewe wangu ni Weida, sio? Lakini babe sasa una niko na pumu. Katika mikata. Sasa tunajua sangu sana nini mama? Mzai yule anampigia simu jana nitoka. Mzee jana mpiga simu jana alitoka mazikio fomu yake jioni gani? Wazo jana choma mpua wazo jana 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 mpua tuende wafi tuhame tu minatu tuhame mzee mimi nacheka shida tunahama tunenda wafi tushio tukua SQ mzee jio tupamena maisha na tushio tukua Kenya jua ya 15 video tupamena maisha yomta bimu natukia ndo solution by the way misi yoni kako na fomu ngini shikisi watu jua nishikisi mwa tukia pigia pa wadayo washikisi mwa mimi mechoka mani mechoka uo kiateka nipa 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 Mbona kama usile mega pido kiateka? Ati wewe sasa ni taekwondo. Ah, mbona kwa nini? Wewe ni kung fu. Black belt mtu wangu niko nayo hapa. Sasa wewe unanipea story nitaishi hivi na mapovu. Wewe tulia tu hapo usijipanguze lakini. Jipanguze tu useme tu hapo madhe. Lakini utatakati. Sasa wewe ndasotia story wewe. Tulia tu, tulia tu, tulia tu. Usiogope, na kajiona kanda sokiona isipate. Naisi ili maisha yangu ya kutolewa na mapuvu kwa wewe relax, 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 relax. Mzai jo ashiki sehemu mara fomia kajua ni gani? Mzai maji jo babe? Yes. Ni maji jo mzai jo ashiki sehemu mazai? Sasa kama ashiki sehemu? Mzai jo hapa jo hapa nae tumekuama. Nakajua katufungua keja by the way. Nitafte. Unaka katufungua keja. Nitafte solution. Nakajua katufungua keja mara. Kama ungapata mzai na kwa fiti. Unapiga piga mzai jo madhe, buda. Vutie vutie jo wambe jo situation jo ni critical. Kisho ni kritiko jo tuko mataa, tuko mafutani mtu wangu. After hapo jono ndafaa kutokea teka, maslapu, unanipata? Nakupata vipi. Abieve, madhe abieve, unajama abano tupiokota pesa hivi kwa uso. Lakini mi kuna vinyetu na jo tunaweza pata ka solution hapa. Kuna bisti yangu hapa flani. Kamiza tuokodea kiasi. Wala? Unaona jio maneno. Bila kwa bimu nakona mabeso wa mungwa nguvu? Unakona mabeso wa nguvu mbaya? Umeniona. Si umeniosha pivi na masabuni, ezi sindi. Acha nisha unione. Lakini sasa unajua sasa ni kama umesahau how sexy I used to look, ndio? Hapo hujo batisa. Vile nilikuwa na kipea. Ukishika kwa nani? Ukishika kwa nani? Au si chai. Ama si ule njoki? Ah, si njoki. Huu ni msi mpya. Ehe. Utampenda. Ah, mimi napenda kabisa kwa bidhaa pesa kwa usaidia hapa. Badala tukae hapa kwa shida na niko na solution, si we can try get a solution. Ni true? So nafikiria jibu. Acha hiyo mistake kwa doctor confirm. Sawa. Acha ni. Eh, maji mwambie hata kaza tumata trick ya siwezi kupiga. Ai. Acha ki eh. Ukalipata hiyo pesa hiyo maji huo mwanzo kushaa unanipata? Babe tuko sote. Hello. Sasa bi. Niko fiti. Unaendeleaje? Mimi niko tu poa. Sisi sema niko na mashida. But nilikuwa short na pesa kiasi. I thought unaweza nisaidia. Kindly please. Niko tu fiti. Sawa, utapitia sanga pesa. Okay, no. Ukifika you just park tu alafu utaniambia nishuke. Ama you can come over. Nitakupea house number. Aya, kuja ukuje house number B6. Sawa, inafiu. Thank you. Bet to me omoka. Besti mazee. Besti. Besti.
Mimi hata sijui nitaanza. Niambie babe, niambie, niambie. Babe umepata? Babe nimetuma 20k. What do you mean? 20 babe, 20. Leo tunakula samaki si nyama. Tunakula fish. Kula samaki na nyama. Lakini kuna kashida. Who's our sister? Who's our sister? Mazo si tena ndio mgani ndio ametumia ndio basi tumshukuru mazee. Eh? Kashida. Eh? Ndio kashida gani shida kutumia ndio ama? Mashida basi ni matumizi tunatumia pesa wapi? Wapi tunatumia? Kwa ndo kwa kina tuko kupiga mazao. Ndio kuniambia doni asponi. Babe mother four people now. Babe, rudisha, rudisha do, rudisha do. Ni mshangaa ndio tunaishi babe, rudisha do. Watu usinyongelesha mother, rudisha do, rudisha do, rudisha do, rudisha do mother. Rudisha do mother, rudisha do mother. Ah, mimi na sasa rasuru zako usponyo aje mother, usponyo bro. Ah, bwana nikatsianga by the way. Mwa demo de job nas. Ah, hizi alivyo mgani mother babe. Kwani wewe 20k tu? Ah, 20k tu. 20k. Babe amesema kiniona naongeza 10. Kuona tu. Sasa lazima tu. Kuniona tu. Kuona tu. Tucheze kasi. Cheze kasi baba hapo hapo baada bado mcheza kasi. Kwani kwa nini? Akuona tu yani. So ulikuwa unateta. Akuona tu. Ah unajua pia sasa hivi sijui kama ndio anataka kupiga mavitu au mwanaje. Mimi sema tu ndio kuona yani. Ni vitu ni zako. Ukonfirm tu ile picha yako ni wewe. Ah. Kuniona basi mimi hatujapatana. Ndio basi amesema kwanza akakupa by the way. Amesema ana kam. Mhm. Kam ina feel. Akakufanya machoma hapa. So nda kwani kwani mtakuvaa ile leso hivi nini? Mambo baadhi kutu presentable jo cheke jo. Si ndio tumonyeshe ha? Si ndio mambo. Tumonyeshe wote. Aone vitu mazoe aone vitu watu wameka kani 20. Kwani kwa nini? Wewe unacheza vizuri. Ndio tumdazie hobe. Usimdazie hivyo. Ah, wewe tumepata 30. I like sivyo kuniona tu. Fanya hivi, jipanguze panguze hapo mazoe aone. Unanipata? Si unajua nitacheza kama mimi hapo. Cheza hapo kama wewe. Eh mazia tumesema mingapi anatuma kazi? 30 baby. Mungu wangu. 1 2 3 4 I give 30 baby. Acha kwanza nikoza mahesabu ya mtaa, acha kwanza nikoza mahesabu ya mtaa. So katati mtu wangu au katati? Katati hapo kana uweza mtu wangu. Eh inakuwa 30k. 30k. Eh? Uko serious? Hey. Ah, acha. Acha tumaka 20. Yosa ni 20, yosa ni 20. Yosa ni ka 50k kameingia. Urembo, urembo. Anda tu kuona yani confirm tu yenyewe. Anda tu kuona tu confirm tu yenyewe. Ah, ngori mbaya, ngori mbaya. Tupige za hesabu manzi hapa sasa inakaa. Hello. Uko hapo chini? Umefika. Aya. Panda juu. B6. Aya. Acha ni haraka. Sasa hivi ninakwaje sasa ni bro wako? Mimi sasa ni bro wako? Mimi sasa ni bro. Mimi sasa ni bro wako. Babe, babe usichome. Sio choma. Natumaini. Acha nijipanguze panguze. Panguze. Hai. Ninakwaje. Ndio nidonga mtu wangu. Babe umesema atia kwa hapo mjama. Hapo chini. Haya ni mchangamke. Njoo changamke basi. Acha mimi nimemaliza babe. Ushamaliza eh? Nimemaliza. Anasema amefika akwapo chini hapo. Bebe babe na kaje. Ini mashaka ndakuishi. Mazao ni valiangi hivi gala. Ah, ndio iweze. Ni mwaje iweze. Ambia ndio msaje aende ndio tamtumia ndo. Kwani ni fomo gani? Amefika. Bebe amefika. Hizi issues usianze sasa hivi. Umesikia? Ehe. Mrembo habari yako? Niko salama sasa, unaendeleaje? Nimeconfirm kubwa mali. Umeconfirm? Hiyo mali imeingia. Imeingiana? Imeingiana. Hapa ni nyumba eh? Hapa ndio kwangu. Okay. Hiyo unaziwekea tu hapo. Pambana na hapo. Haya, karibu. Asante. Forgive me, man, I meet my brother Junior. Ndio brother yako. Junior ni wewe?